Just days before marking his fourth anniversary since taking oath of office, President Uhuru Kenyatta has defended his performance and the actions of his administration. Uhuru says he has done much of what he promised to do. He was speaking during rallies in Nairobi and Kiambu today. Shida ambaye tumekuwa naye katika taifa letu la Kenya ni vile tumebaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya mabarabara, kwa mambo ya kuunganisha wananchi wetu kwa stima, kwa mambo yale yote ambaye inaweza kutusaidia kama taifa kuhakikisha ya kwamba tumeweza kupata kazi kwa vijana wetu. Na mimi nataka niwaambie miaka 4 ya utulivu msione kama ni mchezo. Miaka 4 ya utulivu imetuwezesha wenzetu kujenga zaidi ya kilomita 7,000 ambazo sasa aidha zimekamilika au zimeanzwa au zimeendelea kujengwa. Kutoka Kenya ipate uhuru tumejenga kilomita 10,000 peke yake. Tumeweza kufanya kazi hiyo kwa sababu tumekuwa na serikali ambayo inaongea na lugha moja. Mimi naambianga watu, by the way, unajua Kibaki angetimiza. Kama unaweza kuangalia miaka yake ya 5 ya kwanza, kweli alifanya kazi hakufanya? Mimi pia nimeweza kutimiza kwa sababu ya kuungana na ndugu yangu, na tumeunda serikali moja ambaye haina kelele.